Niliamka ni 7 AM lakini niko trending but quit gospel. Ex-husband wangu kutembea na maid. Hiyo ni kitu ambacho kilini affect. Paka kidogo nirukwa na akili. Ilikuwa na vitisho vingi sana. Either going to lose your education or your life or both. He got us nearly arrested. Mimi artist wengi wakubwa waliniblock wajua kidimi walieka blacklist. Toka naanza nilisema maisha nitakayoishi mimi ni yangu. Naishi maisha ya kufulfill mission yangu. Wacha iende kwa generations that kila kitu ni possible.